C'est vrai. Mato jibuwa mna rengia menge desi ya wangu. Mrazili. Kungizwa tamasa. Nungu teshaka wala ngutoka ulolani mdobi. Mra rambiyo hende hamenge. Ndola wangu mranja yei. Yo, izungizo. Na wangu wajoka wala fulana bangonzo de mlole. Hata nga wafunga wataze fiance zifungwa. Utoeshe nzo angabi mra lolo. Ha, wakana fiance evanu. Fiance, shidado linda fiance. Misha hindi saa. Uondo pingenda huveni wani sahado mbesha mapesa mentini fiance. Uhambe hawa warabuni na Afrika kausoma ude fiance. Utoeshe walolo. Halolo. Yebalando yuka, wazijua kawala mdobi de fiance, hazijua. Shata na hata haha kubaliwa. Jere. Wala, zi edu na mwiswa yi. Le zaman de Najani. Zinu de zama za Najani. Fundi. Funde zama za Najani. Yezu mwudu wa hifadhi. Haizo, woshwi adabu. Woshwi mastei. Ya Uthman ibn Affan. Ne mastei. Ya Abu Bakr Siddiq. Wambia umaruka, wala karta jukara ya mwanago. Hewa, ya lati madharau, wala tindi. Shama lema naratukuba liralo le mwanago. Rishi ya mtume, hazamba. Hewa, rishi ya mtume, hazamba, avumbulia. Hadisi hiyo, karta ya mwanago. Na wakarta kandarto wesekra ya mtume, maskini. Bofu, aburifungwa Umar bin Khattab. Hena mwishie ni jinguzi la zahema hafali, au kaza minuitisa zibakida kandaru. Na singa sina masohaba kumi. Karanzuri waeleze masohaba wao. Leo, mercredi, na maudu jeudi, ne vendredi. Iliri watimizi, yesamdiri towe masuala. Yanzo haina mriajibu, ya riveshe ye maja wao. Ewa mufuwa, yode na mbu. Masohaba kumi wanu, wanuri wabali. Leo, maudu jeudi, ne vendredi. Nazima warange tunraru, iliri eleweze habareza hawa mbogo kume disi. Kwa tutimu leo, watimu leo, ungawe tabiriri, na urukuni. Eka ungo fikiri kawo mtu angazi nukuza hawa jau direkti leo zise, urukuni. Hai. Ungari lezao leo, niri kontinyo wa saa ya maudu, lezotoru dweme, lezotoru vandredi. Kwa zidara saa zina jayi normal, ya wala zima wafungu weonit ukume, wakati yuesa mtika ritimizi, masuala ya jayi direkti. Haizo, rahane jau zisa le suala lino wakati bakisha na 2 minutes. Njouni sami, tiba kisha na 2 minutes. Iliru jouto wefati harizi iye. Nde sami, kakana tojwa rito nizari virirende. Nibeze njibu mnasu ala wararu, ngenre jihu nukahema sohaba, ukanda sohawo marbin khatabi. Reje ima. Endaba. Gamjibule su ala lahe seremoni ya homu sabaka wa Mujibu wa basa nzila ura gabia kazi nchi. 2 minutes basi. Uwataza hatu. Tipia. Sha wanu wane watanu na wane kazi habari. Na wanaume waili wararu. Wasawende watahaye sali marse. Zensi huzini. Za usiku wa ye mahafali ya ye seremoni ya homu sabaka. Ya ye fina. Wala wambadu jiru wanike makato mungu walidawe ye finali. Masa watza hesali wa rezerveo ili wanuzise kase mbusi kuhu. Imaafali. Alafule je wabu ilobu watukufu. Sina ujua lijibu leo mpaka niki watoju. Sina ujua ni konfirme ui, sina ujua ni konfirme no. Mwanzo mnele wenole shpala ilo mnijibu. Mpaka niki watoju. Ukatika Dubai, ulatika na nongo zinji na zinji. Lili, Dubai hula miti juu hadisimi na mungu WhatsApp. Waka hula mpaka utie VPN na programu za hawa. Lafaka utie mungu tabia. Shaba, hamdo juani hadisimi na mungu WhatsApp. Mwishia nongo watufu. Ngami na muda wa mwezi, nja hadisimi na ze mambo za Bernaras. Nja hadisimi na mambo. Na wosi nupara na ze Dimashi wakati rivalisi. Chatika duba inja juwa, hata usi kuna mjoka wapara inja juwa. Wanipara kwa dani parisa. Kwa hula WhatsApp miti juu rapondi. Duba mpaka ute program. Shabaha WhatsApp mdo juwa ni mga nipare mbe WhatsApp ya 07. Wadu juwa nipare za imo wadu juwa nipare wa. Ya gonga ni mtaho ni watukufu. Lesu ala ilo nyo tipi ya wangu Ernest. Mrengere prezenta hangu mie.
izo njoka hamba basa muzite kwa itzwa ni hulunanzi na mwishendo kwa tukufu huu tukufu na mwishendo zunambao yu ni minuitawa sinamu juwa ni accept rahane jarenga dojuru wakatikari wa msafari ya wola zima leo ni naangalie wa usiku wajaji wa waurenga ni toaliera nzile wa mercredi na maugu jwedi wakonre vandredi zi darasanga zendeo genjen reponde uka ui ndo usiku au not ndo usiku sabarindi mufundi haukana erdarasa haina nongoru kufanya zejambi ndani zejanjema da sisu nsipi na mwele watu zungu musabaka wako mori wifai wanuambe wako wana ushinda wafangisi musabake mapesa upi shari wari wande ya mi shawura fai alhamdulillah hawangaranzuri paki zembu kwa na ushinda sivu vahizi anzo wake msiri si ufanye mbaba karno fanya si ufanye alhamdulillah aizo ya gobo atukufu sina ujua ni accepte wa usiku wa hezi nsiku zinu na niki wawo na hari wa zaza hatu wa uwa na ume sina ujua au kaijo kujifuti na nini ni fundi dimri je kabundrongo nsana ganzo nangalize ye dati na nikuwa yunu hezi nsiku zinu numero 1 ye nini fundi jibrilu gami suiri yusiri ya Mungu. Ani kubati mrusha yusiri ya Mungu. Ya zifikira za hatu sisiri wana. Ani mrumba na mrufa nye za nungo. Mwamba isha. Yeni imi fundi Jibril. Nga mmonuka. Usiku nuanuani kazi nsi huzini. Nga mjoka pre. Nishindeni kai hosalini marsai. Nitowe makado. Na yondiyo mimi nanzao. Mimi imi fundi. Nazima nanga lewati. Yopo ya wana. Nga watina ujwani aksepte wanu. Na mimi nde ujuo, yuzo nifanya kuminde ulo. Awoka, ekati aksepte maudu, nifanyi mafali maudu usha, nsi ya wamo ntimi. Kabo wenji watamani usha, wawone fundi hosalini. Kuna zimana ngalezi nsi wani, inga misuruka usukuna mjo wani, ya utina wani. Awoka minde wani, sozi toko. Yoti sawe kati kantari mwa kamera, tito wa resulta, nekangami hosalini. Ika wandu wajoja kumeho salini. Kamwe salinge jokja zata kwa zatu kwa na uje kawajwa kafundi haja. Yuti sawa. Yo hatu watu kanza waje harimwe makadomo doja. Kwa wazwa unefundi. Yuti sawa. Uwenda wazazi wake mtu salini. Watuwe makado. Yuti sawa. Autura mwato wakato. Aujojo awabubakara kufulani. Yuti sawa. Ni kami himi prezen barasa. Wanu watu wakafundi haja nge kwa sali. Aukayura mbagara, mzazira, kokora. Yeduni apishange video ichi. Yahu, tina ujua. Rahane jatwalia. Kwa tazio ndi warende sali ya hezen si huzini. Kelke juru zini. No, mpaka mimi nangalie ndwe kalandrea hangu. Nike suir. Yewo usiku unufundi. Inshallah unga misuruka amjo kako salini. Ili nambi wanruka sebo. Kako sekundu. Ili mimi nitangazi. Wanrupi wangwa lindawo nitangazi. Kwa usiku wa hema hafali. Yo, wanrupi lindawo mimi nitangazi. Kwa usiku wa hema hafali. Ndora towe makadwe maga. Ambo tuwa nitangazi wanruwe nde watoa wetu mpaka nikia. Shamimi izu niomba wa mwanzo nkea. Yo, mimi izu niomba wa mwanzo nkea wotengwe. Chambo tonto bali komorezi to we makadono minja ka komor na di wo henda kar finali rito wa no unja ka na di wenji rito makadono unja ka she finali tsamba mi mafala mazonkea mimi mazonkea ya but kanza ni ji su ala la mando ukan wadadze wenda watsa usiku watsa hendini wa registre zensu zi sina udwa ni mbi nuka wi usiku sina udwa na beno sina usiku. Sikaruma misafara hangu. Amjo tualia nesu ala leo. Merkredi na maugu jwedi. Ni tualia. Yo hatu watu kanza waje. Harimwe makadomo doja. Kwa wazwa unefundi. Yuti sawa. Uwenda wazazi wake mtu salini. Watowe makado. Yuti sawa. Autura mwato wakato. Aujojo awabubakara kufulani. Yuti sawa. Ni kami imi prezen barasa. Wanu watu wakafundi haja nge kwa sali.
ukayura mbagara mzadzira kokora edunia pyange bidwa ichi yawo tinaujua rahane jatwadia kuwata zondi warendesa aliya hezenzi huzinu kelke juruzinu no mpaka mimi nangalie ndo kalandrea hangu nikeswiri yewo usiku nufundi inshallah ungamisuruka amjoka kosalini ilinambe wanduka sebo usiku ndo ilini nintangazi wanupia nguwa lindawo nintangazi usiku wa hema hafari yo wanupia lindawo mimi nitangazi usiku wa hema hafari ndo ratowe makadwe magari mtuwa nchangazi wanruwe ndi watuwa wetu mpaka nikia shamimi izu niwambawa mwanzo nkia yo mimi izu niwambawa mwanzo nkia wote ngoi shamutuwa ntowe badi kumorezi rituwe makadono minjaka kumori nadi uwaenda karfinali rituwa wano njaka hawa nadi uwenji rituwa makadono njaka hawa shai finalita mba mimi mafala mwanzo nkia mimi mwanzo nkia yao tkanza niji usuala na mandu ukani wadadze wende wataka usiku, wata hendi ni waregistra zansu zini. Sina ujwa ni mwambia nukawi, usiku. Sina ujwa na beno. Sina usiku. Sikaru mwami safara hangu. Amjotu aliene su ala leo, merkredi na maugu jwedi. Nitu aliene angale programu ya unro. Wakato nitrangazi. Wekare jeva ndredi samdi, wakatunga misuirizo na mbao. Amjwa mba usiku fulani. Nambi usiku manika sebo naratangazo usiku. Hauno usiku manika zinduo narishanji usiku. Ewa, mwansi iyo. Nesima nike suri yuransi. Nge nikubali nitangazi. Chatsa kazujo mwani mwarago usiku leo mnike nitangazi. Nwa kudona. Nimerodwe. Warele wanendo mwata kufu. Nimerodwe. Kakara zorfanyi mafali haraka ba. Ewa, yotujirunga uharaka katiku ule. Tide mezi jabusha yunga zorfanyi haraka. Sha, lazima nike suiri, usiku nisi nikuwa mimi. Mida bidi mtuwa usiku mimi. Ewa, ketu bidi niko usiku mimi, mida bidi mtuwa usiku. Numero 2. Lazima nike suiri, ye magari mararu. Ye usiku na niki wawo, ngajuu wa hiya se Marseille. Yake tayari, ya vangwa ye mafoto yake erdarasa. Ngajuu magarake hosaline, kotono. Nelewa ndo watu kufuza namba. Hena mnalewa mnatu wa baka fundi. Midi ya bezi ya rinike maudu, rifanye maudu. No, wazi nungu mdo kata utuwa be, rifanye maudu. Narese maudu, rifanye haraka. Zinongozi haraka. Kwa mtu kwa rinike enero wala benero. Inunda si erdarasa, sila si rifanya uzi nungu. Kwa mtu mungu nungu nda remwende, sase programu zo hao nuda honi hao. Ukaanda maede na mtuzi. Ganzoni keswiri, ema gari mara. Ya ema kato, premier, deuxième, troisième. Usiku mwanika uno ngajua hiyo undihe nga u Marseille oke magari kati Marseille ngajua hiyo undihe Paris si Marseille e wajoka uya bali u sa Marseille ndo zman kesuir magari ni undihe suir kase bonga du sa Marseille mau wajoka uya bali u si hando e mru bali yo jau e nga bahizwaru mwa beni zman kesuir ni kesuir Franz ala magari makato yenga juwa yake Marseille bili numero 3 ganzoni keswiri ranzi tinobva nemambiye nokati kubale usiku wontrangaza akapano kwalenda wone wontrangaza akawasa wani ko usiku warengesani tinojuwa tinojuwa ntso kubale ndrenge nitangaze vanhu ko usiku fulani de mafa no ganzoni keswiri yararo yema kandida wenda finali wajua hiyo usiku wajiprepare waje. Wajua hiyo wafanya zebieza hao. Waketayari. Na wakabie mbuka tsura mapesa usiku huo. Na wakandida ulo Britani. Na wakandida walo Paris. Na wakandida walo Dunkerque wajoka huja. Charenge. Na walo na yewo usiku mwanika wazo ntuzinu. Wajua hiyo wakepre. Walekeze. Ndele wanrobu watu kufu isla. Nanzo yi suali. Nitu alele suala wilo niju. Enga misuiri wajo wahi. Eka mnika usiku kabofu na yonzo araru yinu mawu. Ya mtu nato jonzo kubalu kabo nitrangazi usiku wa mawu na wa shawzi. Nono tijamu. Ewa wajo kasuiri.
waloni singwa tuka swiri wala wanzo wache ni makandida watu kwa kwa makata lazima nike swiri na tuka usiku watu kaswiri watu kufu watu wahi wakaneze bieza hao watu wahi walekeze wakasondrozo wanrozo faransa iti nuko nyangu mrulo reni anzo kunde mna bie wa hema pesa mkana baraka manrongo tifijo na walo Marseille shwa wenji kwati Marseille wala wala pari huja makandida wala wenji wala kwati wala Marseille Marseille wa shashi wala wala pari na reni na Dunkerque na tila huwidi anzo nju yosiku nungwa woswiri wafundi wajo wahi ulemeza bie yuko anaundi hangwendo likoli yuko anaundi hangwendo hazini yuko numero 3 wadi makatiza nafungwa numero 3 lanzo ni keshwili tena yewala watuka wabalia waje warenge makanto ya huwana hao wajibiwe inga misuruka inamla nangalia watu ujua waje watu wahi waje yuko yudi namna na walonis wanzo bade kandida wa hao na wanzo wakene magari wanzo watange warenge magari maidi mararua bale mwana hao uja yu. Yeti juo kama udoosha mwa usiri. Wajua hiwa organize watange mna reali watu wala magari. Watina kutujo nito ni kubaduka ni kase mahudu. Wala wanuru watu hao wufu sikarja hira renga gari. Wufu sikarja tina ujua. Mgarati. Sicha ubu watu kufu. Nganzo ni kesu hili nati. Iwala walolio. Ndone le wanru. Samba tibakisha na yuni minuiti. Ika do minuiti. Yuni minuiti yenza. Tibakisha na yuni minuiti. Ndone le wanru watu kufu. Ya mwansi na uchua, walolio, wanzo bale mwana hawe kandida hawa huja. Wananga walo pari, hata walona mna mwana mtitira mpara, jasome kurwa. Ya mwungu watualizawe mwana hawe jasome. Na mwuma kandida wakabu harimu finali. Na mwuma karimu demi finali, walimbiwa walo pari. Ye mwasa mwa utari wa huja. Usikuwa mwa utayari, wale mbaga rajukanza bale wajwa unisema haba. Ya he mwana hawe nilekadu ya niki wawo. Tasima nike swishi. Ye wala wajuka huja wa shangiru wana hawo. Wahi wa shili, wahi mahami, wahi mbajini, wahi ja, wanzo wacha shengiruwa na hao. Na wana huli, ingwa wu, isari wahi wajuliza. Watu wahi wa ufanyi mna organiso, wasiki Marseille. Yende na mna mbongo kwa tukufu. Aizo, ya wende mana na mwambia nyukana. Sina ujua, mii nifundi Jibril. Yerjo wasulia puwe. Sina ujua ni kubani wa usiku. Nyinyi mwaninka. Nijeba na kuhanja nitangazi ukabwe ndi mashinja ho. Awe sabudija ho. Alifanya organizasyo maafani. Imagarika jawa ya sa Marseille. Mwanzi. Usukwa hefi na diyo. Nga ranzo rumie 35,000 euro. Anzo ni kesu hizi. Yeze 35,000 euro. Zangi so tulo harimu ya envelope. Auraka zijati lorimu ya envelope. Yawa. Awi. Anzo ni kesu hizi. Zo jambao. Zo nifanyao. Ranzo mwado enataba. Rumie mapesa menji. Yawa mamuruza participe. Mapesa rumie lo ya hisa. Wanga majournalisti, nga voze sali, nga vo wakauniki wa watu enda karifinali, wakauni kwa makadu, nga vo wakauni kwa 500 euro, nga vo wakauni kwa matelefoni. Na mwene mna riende unjiliwa, amjokabu bati mabeduzu hesa. Amjokabu bati masekatorzi hesa. Ya humide ujoka utafavo ni njeze mapesa ni kazi. Wanganzo ni kesu ili ranzi, ni juwe ranzi. Ye mapesa ajoka utolwe finali, 35,000 euro, zisangizo pre. Iwa, isangizo tayari. Mwele wanro kwa kena baraka. Baini tino mboka. Mwufumeza. Mwufumeza uri nuka usiku. Alafeka wende. Mwele choka utema pesa nika wanro sali. Pesa umende ulibwa mimi nande. Namtie yao. Mide mimi. Jibli choka ba namtie yao. Mapesa. Watukufu. Mende ulibwa nande. Tie mapesa yao. Hauka. Yazila rafanya. Dekeli yu wadada hatu watukufu. Tika wambi. Erifagi. Namtie yavelo kusangisa ero na sangisa ero. Wanuwa nikiwa. Ndindrume wanru. Turamuna ndahumi na haya. Namrege mapesa fulani tano. Eru darasa. Namuahuleze telefoni. Namuahuleze tablet. Wafai. Yenuwa nuku wambia avaya humu sabake nusiku. Hainu siku wala ni wambia. Mapesa fulani namrege mfenja. Ngajuto. Yanu ya hima kato fulani ya na mfenja. Mihama. Haba hau ribakisha na usiku. Nzima hima fali mahu. Na kwanza sato jomura jarenge usiku wa mahu. Nusa mtiti maishi. Na wora hanja wali. Hima pesa ndayo tayari pia. Mwanzi. Yesa tulo mwanvelopu, ashekati pia mwufundi. Inga ura linga. Gomba enru fulani. Na munga nzore njezira linga. Enru fulani. Eya ungari ya njeza unga lunda hu. Mamburu fulani. Hauka batzi fundi wende ujuu. Refenja. Yode namna nrongo watu. Yode namna ya nrongo. Haizo iliri jowuzia. Kari programe dukani. Munga mjowuzia ranzi lesu ala hilo.
madame sati vumwa leo maudu jeudi vendredi ni hadisi mine ze mambru za erdarasa au kamina muda mwinjinja hadisi minao ni hadisi mine walo batima B12 ni hadisi mine walo batima C14 na wanikaye responsable ya homo sabaka au kandasi na rongozi njizu loko mori zentu zinu karanzo rededuwa ne kontineri karanzo mapesa na sina mwana nyasa tola ulo Arabi Sauditi sati hadisi minae ntuzungara tukanza rimbeshe mapesa rimsaidie zindongo zahe bae ulare mwebali ujikundu imwanyase la rifu timparisari hadisi mwikoni nanzo waturuo nese mahabato yoro darasa na sina mwana nyasi naranzori zifai na sina za misiri nga sina nyumba za mayati nga sina rukosi naranzori fai ya wala zima buwa tukufu nisamihi ambese ya nelewa nelewa lesu ala ilo tina ujua baha njeni kubali nitangaze dimashi chao yenu yotao tina ujua au nitangaze samdi ni kubali tina ujua babi mdo na kirani ashe tidami utoka ujenjitia ya jali yu tidami nga mkonsile wona maudu mtu alieze nrongo uranzi nipareze mamburu za erdarasa zi mamburu zilo Marseille zilo Maison Blanche zilo Ndakubini ebano nyinyinga umwezi ununga jina mba hindri yao nasimu enyi mlonio enyi mlo Bordeaux enyi mlo Ndakubini enyi mlo Nice ni wonemba yonro aloni yore tanganye. Ni juwe kai timu. Eka ya puza ni juwe yigoruduka uhonda ritanganye ya timu. Ni paro walone magari pari. Ni juwe enga mdo shida miyavehe ni ni Marseille magari yao. Ikaka mtina wando ena rajiri wando wajunda warenge magari yao haraka. Wayavehe Marseille wayalo pari. Ndina ngale kalandiri hangu ni juka. Usikuwa wango mjoka preni ke yao hosalini. Zoni zona nzao mimi. Chakwane kaze ndongo izo pia ngizo pre. Mwanuru ambati mpaka ukea bobo fundi. Zonjo kubali maudu wende wafanya. Nikenza rume kamera nwani wano. Shaka wati manunga wailo tayari raha. Lazima ni hadisi mini ze mamburu nanzi. Nijue magari nga juu sandini Marseille. Nijue ze mamburu mapesa ngo unayora lingavi. Eya puza na lingavi. Nijue ema kado yao. Nijue mbendo ya puza na orange zao. Anafuna ngaleza hangu mimi. Ye ijo kanje mausiku hindini ili mimi nike present ukezo dizo nanza umimi yende furaha ya hangu mimi na nuandua erdara sawati pia na na Imrani na Sumaya wajwe jibwe kambaba haunge hosali ni ngutowe makata Imrani mwujwe jibwe kapapa haa ngutowe makata Sumaya mwujwe jibwe kapapa haa ngosali ni ngutowe makata na nuandua erdara sa pia mwadu jibwe kafundingi hosali na hizo ya wona mnele wa buatukufu Nartuzi ya yavu hata maudu, urjerendeleze khabari za hema sahaba wakume, shatikanza njigwile suala yula mfikire kamruhanelewa ujuntina GM. Kamruhanelewa ujuntina mnano tia makabufu wa wawu fikirindu au fikirinai, nile mjona mbia au kako morimu unu ila rikaufanya, shazenongo pia rikaufanya program, akonga mapesa ya hema premier 5,000, 2,000, 3,000, wala 2,000, wala 2,000, wala jawa. Nasini mwana nyasi bahira mano ya kaulufanya ze video zila ze hazizila. Lazima rekene mna mvelopu hama komori kuhula komori rito mna mvelopu remnika itolwa ho ze habari. Nasini mwa journalisti inga zo opia waka ubito musabaka. Rika wani kamna hino hongo josu kuna dora timize mahafali. Haizo nga hongo ziji haizo na mkirati. Mratu jobeza hani force bufu beza ukaze maulu dimashi. Wanu warenge sali haizo warenga esali. Wakilati, wanibule lewo, mabantikaru mavoyashi. Wanibule lewo na maudu ni tualie, ni pareze mamburu za hatu. Erdarasa, ya zilona renyona, parina, Marseille na mijipia, ni juwe, enga nina ralingavi, barisa rifanyo musabaka, rumie, babira kanyoro, mumu sabaka, abahanga ranzoro ni ratowe finali, na iyo kaina ukahonti ni mwa 30,000 euro, au 35,000 euro, usikuwa he finali, 35,000 euro. Ya wanti na ujwa nito kubali wanuwa renge usikuwa ninki nitangaze, na wora hampaka ni juwe. Yenga yo tayari mapesa. Ikati tayari. Kwa wajoka utuwa mamburu ndawa. Kwa watona ndawa. Yerifanyeje. Ye magari ya zubu. Ye nininga mipreo sukuwe ni shinde ni hudhurie. Na mkeravi. Mkeravi. Mnibulie leo na maudu. Lesu ala ilo ni kensi. Nilitualie. Rena hangu mimi. Mjo shinda nike yavu usiku njini. Nike suiri zo nabao. Nike suiri. Nizahe makado ya joka ulampari ya zume, nizahe ze mamburu, nimbabi iliyo ni atawawo. Haizo na mkerathi ni suala ilo buwatu kufuwa kheri. Gasi na zinji wa maoreba wa mbidoa participe. Ngoze hazi za homsiru wa maore, ngabo ulonzu wa ani, ngabo izo pesha. Nizaho musabaka uo uo uo. Gasi na za kontineri iloko, mwore nganzo rito uwe kontineri yunganzo mapesa. Zopia mapesa.
zopia ndongo nzima zilo wakatu nzima kontineri isangyo na tuwa nebidito lo mazuma pesa gasina nyubama yati mazui beto newa ilumu alinga wailonu nga zija gasina mwananyasi zopia zinji kiso wazima watu na utojo njeni aksepte ndongo rujoka nzarumie milie za mapesa usiku nzima ni kubalini ni changaze maudu maudu wa nondo salini wa jayawu imagarika jasiha mapesa kati kramili ndongo yu mushkili lombana mashaka lazima zinongo pia zikepre wakati wa nchangazi ata mpaka daagunga mjomni samihi watukufu ekati rongo wanai ya bo wanda mimi imi na rongo wa ekati rongo wando yota ufiki ya loha mnyezi mungu kati rongo wando yodi namna mimi ni wanaule alailo kana wadaza hatu na mkerathi mtito veza hawanaume mtiveze na mnibe zendo juru zinu ni kenzi nangale programu maudu mjoparaze mambru pia mjoangaliani pareze mambru ni wauzise uko wakati wa hema hafali ujaa nzora rumie 30,000 euros alini na rumia mejira nzomu andu atavasa na hizo eningani namba hilu retanganye rende karatina yawe seso disori fangeje jao yenyini mjuanza fundake yavo mjuanza funduke yavo inarifanyo usiku fulani bada mjua ushindanike yavo ni wafikiane zirongo hizo hee ni hadisimina waka inarifanyo usiku fulani bada mjuka shindani hudhuri ya mema hafali yao hauri fanjao bada mjua mna hizirongo watukufu atampaka daru Mwenyezi Mungu arekeza khair arekeza baraka na maisha mema tarjuhuna na maudu insha Allah taala harimwe darasa yake masahaba barakandisa na kabula venture leo ni mwandisa ngojo wenje wa harimwe mipira na fijo na rona ne maudu harimwa e darasa rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun وجعلنا للمتقين إماما اللهم يا ميسر كل عسير ويا جابر كل كسير ويا صاحب كل فريد ويا مؤنس كل وحيد ويا مقوي كل ضعيف ويا أمنا من كل مخيف يسر لنا كل عسير فتيسير العسير عليك يسير يا من لا يحتاج للبيان والتفسير حاجتنا إليك شأن كثير وأنت عالم بنا بصير وصلى الله وسلم على حبيبنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا والحمد لله رب العالمين